Yeah.
binti sono oyo titi nyame ewurade amama ya na tipo mu odisie se mitri ni me katabo wadi ne pasa mafunu ma uwa mama kuma sema ni wase matafu eni uo enti ebra minti asie ni nyuna sia na metina Your bed's in grand, searching,
Kira Chanisa Noma, Privity Soup for Vidiamu, Vidiano Bubu, Nayadia Yadi.